Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Dwaf. On est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum ngalizi wanzani wa televizio ya Taifa zitosani zirahma za Mwenyezi Mungu juu ya hanyu. Ya wizara ya hemali iti ya nziani ya huwainu barnamaji ya mbwa wa msomo na hazi. Inu barnamaji ya hudumu wanazijana wa shinde wa kurubie zehazi banda ya misomo. Shabaha wajau ya wanika ya shababi ya jipungi ya jipangie mhono wa hazi ili ulata wabure. Hamida Ashata Madina Salim Sarkashi. Milioni 9 za euro zikiasio miliari 4 fedha za shikomori doma pesa ya tolo na umoja wa hezinsi za ulaya ili ziarimie barnamaji husuyanao na msome nsue mihono ya hazi ya mbao msome na hazi. Mashababizi huzirandari nguwajudu nziziwa harumai namna ya ubu wa hazi. Ndongo ikao ngejiunganyao ne siasa mshinzi ya tulanziani ni rais wa hijumhuru Azali Asumani ili uwana na ubure usoni mwa wanazijana. Ulawana ni waziri wa heze hazi, yansi mainu ngejunganyao hazi zafanyishi haa umazi yuzili na raru, ya tanabahilo mafuvu mengomiraru na mane na nukto mili harumajana ya mashababi wa mahakume na mitanu uhunda maha mengomiraru na mitanu walio mibure. Husaidizi wa hema kungumanyo nezenti nyanzani ya sirikali renge anzima ya uwana na ubure. Vani ya kojo la soa ofisielme ilo antwa juwangi haruma hezi hazi komite de pilotaji ihensishia ile antwa je haruma mnofu dharura wa hii proje nine de ukamba antwa forme majeni habuzu wa kompanyi haruma hezi hazi zao. Mikabala mine ni juhundrana ni barnamaji msomo na hazi ni mashababi zihuzirandaru wa dhukurulwa wajura mbushiwa ni namna ya ubuwa hazi. E namna sisi ranzimia loka rifanye hazi boko gejo fai. I fai wala wandu ikawu anzimilwa proje inu iwasaidi. Kabati ujoni kiwa hazi, ni proje. Sha, ye proje gejo saidia wa wanazijana ili watie hazi nziani. Ye barnama jimsumona hazi ye madhumuni ya hayo, lomwa nonosikini na uheza juu ya nkiba ya hensi, umoja wa hezensi za ulaya, wajiamwa tayari ya uhunga mhono ikomori harumai bwana inu. Omjadidisho ze azma za tilwanziani vanu ne maha 20 ijao uhusu mkano wana wa Afrika jadid do mada ya kayashinji ya usiku huu wa wana wa Afrika. Na sherehe endelea haruma wa mji wa mituje ya mfumtsanu ya mfumtsanu uyajana ya mada yenu itaulwa ne sheikao shahu wataalamu wa kudaili ze haki za wana wa Afrika. Alia Ayuba Abdallah na Ibrahim Mkawaro wakahadir. Madhamana wenji wa sirkal, minhum, de muhafidhu wa leisi wa langazija, Muhudin Siti Farwata, warenge mfumvu haruma ye hafla ya hosuku wa dunia wa hewana wa Afrika. Nehamu ya hewandu wa siyasa, dorwali ya mavuna owana, ikawo, wahansi wangu agendao. Zionese wa uka, mitolaame njingiyo baoni, ilizi hakiza hoana, nado hansi toa maanjema ya hoana, nado uka wahundane nkulio njema. Kwa uka uwana wahe Afrika wake na mwendo mwema,
dowaruhusu wahundane na malezi na msomo watitengulwa na watijuruhilwa na banurizambau wanaziwizine na majana manni dawaikau kwa tundana na kulio za misomo vanunsiju. Sawa na mituji haruma wa mji wa Ikoni ya Bambao yesherehi ya hitarihi 16 ya Juni ya hemwa na wa Afrika yendele ya hadhirile muhafidhu wa hishesiwa shangazija Mhudini City Farwata. Wazee huja wada zijana wende na utukuza ishuhulienu. Badri ya Saidi na Salim Ali Ratiraka waka hadhir. Imada ya kapangwa haruma wa msherehi usikuwa hemwa na Afrika iho mjini Ikoni liziha kiza hemwa na homa hakama. Ele jumba la usomesa wana la mbwa wa Jabal Basket, liono au la la utanganya wana humu nasaba wa husikunu, ili wa usherehi wa dima, tiba hii wa wasomeshe inamna ya udai yezi hakiza hao. Sikuwa lelo, siku muhuu wa emana mwana Afrika, husikunu, le 16 juin, unu siku muhuu wa emana Afrika. Atika na furanro, urawane kufurnero hatu ya jitakele za hunu lelo. Imuhafidhu hile siwa langazi jamhudini sitifaru watahaka hadhur harumwa imafaliyan. Harumwa ihutba ya hahe hasisindia harumwa izi haki zahe mwanam Afrika. Haonesa wajau enamna usikuunu wakahwandi saushiri hilwa. Leo rjabanu jasanga nyenu wana wani. Riwaene seka ya ele danzilare la nchi yode ya tsongeza. Ilo wanao wajosa lara nzile yavo. Wangaliwe malezi ya hao watu ndo hokaya. Elba hindu mkuu ya dunia ni ikawo dola yuhunda ndo wana. Ila tsibure hosikuwa jana, tare kumena nsanu ya juwa, wa muhazizi ilina mego milina mweja, ya ukaya raisu wa hede ula, imamu lhazali ya sumani, ya jende ya rekibishi ya kwenziani, ya sharia ya mba hoko tpenani, ika honge zoro sao, haruma za hukma, za hoa fujari, wa virore mbo wana wanuwele ndazio, wa zoro siwa, eze hukma za hao, na uzigi uhifadhi ya mwanamkomori, aukawanu ngaranzoru walele wajewa kelu walezi wa hensi inu maudweka mga wenzi. Shabaha shauka dati hamanda inu, ikawo ngelola nao ne prinsipu hiyo, na ukawo usipu wa leo ule usipu wa haki ya hemwana wa Afrika, ya kahundu haki ya juwe ya some, ya juende liko ulisa wane mwana mkudu, rijuwe za vila Afrika Dusi Darmai Apartheid, rono aula ya uka non solma, wana wajewa juwe, usiku wa leo unu, yejirma ya usiku wa leo, ama riwatia harumu antabu ho, riwatia harumu afuraha, nilaliki wanduka yao, wajohu hisi ya ukana angwa maankadre, wajohu hisi ya ukana angwa anzi wao, wajohu hisi ya ukana angwa shangiri wao, ya abu haina nungweka angwa juu ambiwa, wajohu rishilia. Ele jumba alamso molinu, litu ngwa omwezi wa janvye muhazizi li na kume na shenda. Na umuhimu wa halu, lusumesa wanazija na ompira wa basket, na wasomesa wajau ni wambua wa education civique haluha ya shifaranta. Na inu ngaijo wa ruhusu wajue zihakiza hao ili ushinda wa doji dafi. Bravo! Mkuhonsi wa ufikiria yenamna ya upanga barna maji ya uwana nezitendwa za kifujari zijirisizi wao wana ni mrumshe ubulwa ya mfumni inu. Na inu barnamaji ya tuluanziani nwa waminishiwa ya barnamaji yongwa uposto kene tizedi ya milioni mungumini na tsanu fedha za shikomor nwezijo waramia zehazi izinu. Nwarenga fonvu wangu haharuma ya mazama ya miji ikao wajitolea ili zeharirongo zinu zikazeke funge dingohi baina ya hao ni komisaria ya usawa ili uzima hatu ile kafalienu. Nordin Saida. Wampango mjarada wa madai uhusu zitendwa za tsuladhimu zijojua ujirisi wa mrohazi. Ula wanane barnamaji ya Posto Kenneth inu fursa muhimu. Ula wanane waziri wa Helebundo ya dhaminishi wa barnamaji inu shinu shwabaha shauruhusu wa muendeleyo wa hezehazi wa tinazi zingiri. Olihwe barnamaji ya Posto Kenneth irwaya bundo jinji la majumba yaho wapuli waze nyumba neshejundu shahara omwahazi wizili na kumena shenda yedigi ya fumbu ni ingazija ya juaezi na nyumashi wa mwali ne ya page nzuwani. Nari prepareo mekanizmu kama ya gestion de plante kaka nga mru ya juhuruhi ili arme proje hao mru jiple njine proje ujua ujia adrese arme proje mekanizmu yori rifanya
rifanya ce qu'on appelle aussi plan d'action ya violence ya BBG ya limite mba vise violence ko djok dis fany shi harme projet chakar djok djua quand tu fais des documents ils ont niveau hay projet et kakar di présenter harmo wan ko fany hazar mo zalongo yizo et du coup et atelier le ripara wan de direction technique au jour sangeza wan ro avunguze ha wan ro atsunguze population ke ni djoka ukana ndongo djoka mderange harme au niveau hay projet ha hajuru hilo arme proje ya jadwe mahala kukabiki ya jiadrese. Ula wananeshe isabu shashanshi waneshe ikawo shishuli hana waneze haki za kibina damu hunu Komor. Wanrumajana mfukare na sita do wajuru hilwa umahazi wizili wa 20. Isabu shisababisha o umpango mijarada ya madai harimwaze barnama jizahazi ne mazirika ya daula nane ya nafsia. Ya wizara ya hunono ibu wa mkonti wa uramatso lebuku la bali ya wampango wa hile zihiro hanzi ya za mawasuliano yaani cyber santé. Mfano domru ukahunu masiwani ya zihiriwa ni tobibu ujihunroho honzi. Ahmed Abdala Usaini na Ahmed Nasor wakahadhir maelezo ya Munira Isuf. Haushangiri wa na mtaalamu wa imbawa ya bavu yali kungumanyo la dunia la unono hadaraja ya Afrika ibarnamaji ino iharami wa mali ya kiasi wa milioni 5 fedha ya Shimarekan muhimu wayo dobarikisha imiva ya unono ya insi hania ba ya ushashija ziharama za zihiro za imaraia. Ino namna ya uruhusu iwataalamu wa unono wabadiliane fikra na imatwabibu wazinti za ulemengu hafaida ya unono wa iwakazi. Shabaha wajau, shaujadidisha maarifa iwarumishi wa imiva ya unono hanzi ya zai teknoloji ya nyumeni. Hahufikira huli hulu hawa ilio harumwa ya ulemengu habaha iliri saidie Komoru wa trienziani inu ya barna maji ambao ya sante numeriki. Yani luhurumia des nouvelles technologies de l'information et de la communication zirumilwa zisahilishe wonunu wasuli harmo wanronti pia hiyo barnamaji mko bai kwa lewe umesu wa saidi yao shayo fikira ya lawana na serikali ikaongio harmo ya barnamaji ya inyo ambao PDI ya 2020-2024 ambao kawe daula ya Komor harmo ya plan Komor emergent wajileke ziza kengela dhimu wakane strategie de développement de la santé numérique. Idhamana muhu wazi barnamaji ho wizara ya unono uhotengweni asindindia juma umuhimu wa barnamaji ino na uhutajia umsaanda wa iwataalamu wa shughuli hao na umva wa unono hafaida ya maendeleo ya maisha na akiba ya nchi. Umjo na istrategi ino gaijo sahilisha zila hazi za hatu hakawaida au kangarushinda rihunre amtanroyel harumwa wakati wa haraka zila information sanitaire neza saya les informations budgétaires financières zo baliaye idara honono ili hauringa decision njema ya badilisha honono wa Komora mwema haijao zifalikin ku zai wizara ya unono dauti ya zijuhudi Johnson ziani ile zihiro hanzi ya zai teknolojia nyumeni liene harmwe majumba ya unono yonzo ya nsi hafaida ya imaendeleo ya daima. Yifikra ya ubeha imagari harumwa bandu iza mahala ili ulata wa msajaja harumwa wa mjiwaizi wa moroni izo njema. Ama iza tanabahilo wa bandu ya hazo zibewa mahala ni ikaonga wa majumba ya misomu ya alimishao wa na watiti nungu ikaonga zitambishao wa wasomao nuwandu ikaonga wa juhunra ukaribu yao. Said Ibrahim na Salim aliratiraka wafanya utazi habari. Mahala ni kwenji hufanyi wa hauhimisa magari ni madhamana wa shughuli hanao ni zanungo zinu. Nizo kazi njema bandu ya mahala hama domuhimiswe magari karibu ni zilikoli za nafusia hau za daula za homjiwaezi. Na zinundi zafanishiha harumweli kuli ya nafusia lewepufenhu oazis. Zila wa shaka ya uka, umdiho wa hezemotera za hema gari, ema hiyo ya hema zofera ni mabiria, ngatabisha o haku wanazioni nane mafundi wa helikolini. Na ema dhamana wa helikolini kwa tajuzi wa kabla ya azma inu horengwa ukemagarianu ya jilie ya dohi mavanu. Kama landa yu hini mdungu tuona kaya bo kabate likao nga siarma ama nitaila. Na wazirongozi bunguza hauka yende hatomiso ya tengeli ya hunu mahala
donc abo boka difficulté bo hari yabo rijari tundutsena armaze koteza hahula ikawo ngwa stationnel yabo ze classe zila wakati mwinjio kwa shindi wa respire hauka wakati wo ujojabalo wafanyaze haja za hao yabo hizo kama nadi abo ngari tabi hao sha kartina shwa andanta mfikir kambe se chef wa parona mbavi chef wa quartier ha kanza ya tsomvurizi zambavi noizo mjiba tsomambia kamwele waze ndongo abo basi omhimiso emagari ya taxi karibu ni zilikuli za nafusia hau za daula kazi tujibia o wandu wenji na yonje mayauka ya wizara ya homsomo wajushidie ile suala linu ili o wanazioni wadungi haundu emisomo ya hao Yelikoli mshinzi ya Shifaransa Henri Batisi wajimiza usiku wambuo yemi wangu ya hau ili wandu wafanyo ziara haruma ilikolinu. Shinu shabaha shautonge za emadhamana hohoana wajue zibarna majine namna wajipanga haruma yemisomo wanaho wangalimishiwa haruma ilikolinu na rishilie ze fikra za hau. Omuhimu dowone sa emadhamana ezijirio haruma ilikoli. Ngari sanawori waunishie Ezibirao, yemavwamana wahowana, wajibi waholiho de machezo boneso. Neha aliriso mesao, ranguye zumba zambwani, gabo msisindiyo waheze lugha, minhu de shikomori ne shingereza. Wajau, rangoma haujau, ngarijo udungia ishikomori, harimwe majumba ya juu, ngarijo urudi, rienjeze shiarabu. Yemavwamana wahowana, ngo unafuraha kabisa, Heze barnamaji hizo. Politique des langues et les parents sont vraiment satisfaits de ça. Science. Donc microscope et réalité les réel. Donc machallah ze habare mazi azkirio parce que I'm sorry for example ya hatu hali kausoma le jakabas. Amonama ze donc pour wazirenge ya amne. He pratiki literary za msomo wa somao ni pratiki ya monoka zirengo wa zirengi ame. Muhammad Lutfi mutaalamu wa wanzishi ziyo hahunru ye fursa ya utukuziwa haruma ye shiyoshaha he shambwao halugha ya Shifaransa Memoir d'une seule canto. Haruma ye barnamaji ya tulanziani ye mwao kila kansiansi nile kungumanyo la uyefu haruma eshesi wa shanzuani humjini wani wanazijana wende na ushifanya chezo boneso hanzia za mizino. Hussein Mahmud na Dhulkarnain wakahadhir maelezo ya Dhulkarnain. Ini barnamaji mpya ya tulanziani na lukungumanyo la dunia la guawe luha ya Shifaransa de wavenza wajawengese namna yangina ya utili ya mahaba wana wasome ishio shailuha ya Shifaransa ne de ini rongo wao soma ishio hahuzina. Vahano vahanda vatsa hula wandrise msomo unu dehar mwenyumba ya usoma izmila irongolao klaki ya umuji wa wani. Klaki ya wani ini mengoni mwasfanya uhazi har mwenzuani. Itza hula ifanye jiribula handa la msomo unu irongolao klaka onsen. Ini barnama jitonge sao usoma ishio na huzina zidungamana. Harma aljio la mfumo tano moni mwe madrasa ya nsini ya wani, mashababi wa iklaki ya wani, wafanya mzinio mbeli mwa wawo wa kuangalia. Elektur danse inu inu aktivite ikao, ipangwa ni mwana hatu mzina jimashuru, ujulihani harme junia mbwa salimu mzea madi, ikao ngasina takriba nsufukare tusita, haenshi hunu mjini wani ili ya someso wana enamna je, Zepa wajoka ushinda hausoma ze livre choisisse shio chanziwa ni mwanzishi mhuu wa homjini huno ambwa Lutfi ikao shitolo arma aux éditions comédite donc shio shaher kao shimeta en valeur a partir ya activité kao dora itiaba nziani leo Jerebula handra lini landri sahar mwishio shangiwa na Mohamed Lutfi shavingalzina Ungwana wangu, shikao, shini shitahulwa na mtaalamu akosomesa mashababiani. Mwenyewe shioshini, wae adzwala mjiniwani na wae aengesa furahayae haivo aone shiosha hesha tahulwa shike mfano harumalbone solini.
Anyesa amba husoma shio ujividza ya ankili na huzina ujividza umwili. Ntongo zudungama nao hausawa. Makalima ya ishio ya dungama na namzinio benispiki ni manejelu wanata. Maklasin hao wako andrese wa harma ishio shamzinio ya toka ntongo tuzursof. Donk tijivu halisi. Yini esihandari ifanyao nispiki ni mane mwanjoni rakoto ambi hamana wanata wa wadze ya mane tekstu. Waisome, waikema kioni bewa motaha, amemtan wa azine kaya kanyangu. Mashababiani waka na mfumo tu wa hujitaarisha harmu albonesu. Wantu wakaha dhiru waonu boneso lini jema haina mnalafanyishiha na ya mashababi wavenza uhusoma ishiyo. Bal, waonu na msomo mvia wa husoma ishiyo. Leswala lahi majaya harumwa lesiwa la mwali ndola kaya mahadisini baina ya hii mazama ya shulihani hao no ulanga ni madhamana ya hii zezi za mikuwa ni inu azma ya utungeza wahanza watinsura ya kabisa umji waezi wa mwali. Hadisati alitamu na chani Muhammad Elamina. Ilkamyo la masa alino la hensiwa mbilmweli jumbala la meri la fumboni zinu zija au mzio ulata imasaha mbui wa maji harmwa lijua lautu ala umujua ezi wa fumboni na imadhoma na weishi siwa bila utu wa mahala wangina wa uyalata. Ulawana na lisuala lino imazama mbalinambali ya fumboni ya shuhuli hanao na urafu wajijimli saha madhumu ni ya utahashawiri lijotongesa wapepicha jema umujua ezi wa mwali. Na umkensi uno ufanyishi hakabla wanda na ubita wanalera harmwe lijumba la polisi la mwali ulawana na izu wanda na uzifanya. Ndungu iliu hatuari haibwe iliu amba unruwa shuhuli hanao na umva uno wahara ya ujitamuka uhusu lisuala lino. Miole lihensi wa wale ya ngugu jana, mana wande wa harumwe sito paraputabilo wa miri, wawu wa jalihensi wa wale ya ngugu jana, na wawu wa sizi puenza tuli liyo nazo, mwerita hao, mana wani kakuli la suku, beselue ibarnama jiliyo harumwe ifumboni, kakuli la suku ngugu asosiasyon, zidongo lata masaha. Wawu wa sibanda wanyatu wazilwa, ujana, orujua mba wale u kanao, kawanao ilata. Wawu wa sigerita hao solisyon, rendi wali walati wazilwa ujana walati na wali u walati, yana unruwa pare solisyon, rolungu dena ufanya, ananta andana hekangu buja uzungu esiti yanginebe umweri buliwe rungu la relate imasaba worku yalata. Kamaka wainda hunu mwalisu arafa ya imasaha iba kisu ala muhimu. Haswatan makatiano ishisi wa shahensi wa harmwe barnamaji ya UNESCO. Nge muhimu imadhomana wa maruhe wa kehashiri. Ile wapareyesha wirilisu ala la imasaha ile uhifadhi ulanga wa monsi na wabahari ni wa ishisi wa shamwali. Sport ya zinsabuho za mpira wa mhono, za basket, za heligi ya bavu ya angazija. Angazijo njia nziani ya tarihi 18 ya juni haruma ya shenyoanza shamoroni. Zinu zisababisha ya papillon bleu ya moroni. Wasa wandiso jitayarisha ili uzila hiki. Swadri Said. Papia mbulu ya homu juwaizu wa moroni wasa watianziani ya mitarisho yao ili haujipanga wajewa gabili zensavuwa za hei witi mdefinali za husu upandu wa hekub de la liga hadaraja ya siwa wasunumale chamala ASD la homu juwa dimaju ya itandra. Ni machinu genjote zeha itarishini na neha mwezi wa juni. Darianisa za mtrema na mweza kamili. Uja unle uja uono preparasyo ifanya uba niti preparasyo ilo ilo adapte paraporo ni machinu ya juka ndare ushao. Samo sa mtrene puro vala vrema justu nifika nasi yuharangu. Nazi machi za Ekubde la Ligi, tajuko hendelea hunsini mwema shartu ya wana nuwadu hei koronavirusi sawa sawa nukatikao Ekubde komodi ya kawendelea harumwesho nda shamaluzini. Wandu ngwa joka ufanya e competition et surtout wandu kwa dunga oze ze norme zonse pia ya usana ukayane ze kashne wandu kwa fanya oze test wandu kwa jo bali ya ze carte ya e vaccination. Watezaji basketi, alakika ngo unafuraha kabisa katika humu zensa voza basketi za hauzinu, zikazi zilani hanga sinamida menji, hata sababu ya hali ujalavila huwade wa hii coronavirus. Wao, ilu furaha mkuu swafi, na prega tujibuone ze juhuli za hema pamana, wadeze mbiyo hata wanruwala muhimbavi, paspedelo, basketi mali rejodi ngoni leze kompetisyon, zikuwa baha ze kompetisyon, ngarumba mungu zi continue. Na humu ze machi, ngazi ulianziani ya jumuainu, baina ya hepo zolani wa mwujane atomiki ya humji wansujini. Heshwa bahashinu, unu msomu unikuwe mahakimu kau wakua hendesa zinsabu za basketi na hewa ruhusu wajua kitaya wakatika ule zinsabu juka mjianziani harmo pandu wa heshwa nda shamoroni. Zimori resikle, imarbitri, wangele uri shindiri organize formasyon kaya riparisewa la watu tuka kwa sujuwa ta arbitraji riwa osomese rengena wala walio tsenari wa
waonesa kaya risuha hali ngira zimori la mwe ishileze competition si jauri jeri shidereke ma aptu wa shidari. Sa husu pandu wa hekipu kangiju kuje tsa uwe nere chama la hepa pion bleu ande ASD homji wa dimaju ya tsandra une fundi wa hepa pion bleu Ahmed Said Swalihu pandu wa he katina hata harara walihu denamna kao na uju emdu kao la jukwa jaja tsa uwe na ene. Harumazi habari za hatu zohoze hauvuvi Joe Biden wa Marekani na Vladimir Putin wa Rusi wa udana matso kwa matso iho Geneva na masu alamenji ya nyamili wa uhusu wa mdungano baina ya hezenti izombili. Mohamed Munyali. Un dialogue constructif d'après Vladimir Poutine. Lizo omwanano wa rais Marekani Joe Biden wa zimanera isindusi Vladimir Putin waendelea mfumtsano yenu iho Geneva na omwanano nu takriban udumu muda wa lera nne mfulilizo emadhamana wa ili haini mruhaune se fikra ya ukaya omwanano waendelea harumahawa ya kanjema kabisa na uba toma ya ukaya ya bora gabili yabo zinchizo mbili gazjoujwa ulungana haruma masuala menji ya husuo ulemengu emakati. Baada umwanano hao wakaza kifu, haini mzima dao, haona nambali inaena watangazaji habari. Ne rais Marekani Joe Biden usolimwa watangazaji habari, haone savukaya inu ya mwao cyber security, yani ndo ujadidi hifadhu haruma ye masuala ya he internet ya. Hasisindi ya ukaya ye Marekani upande unu ketsu nyanyara asulani hawa ikao mara hamara ye Rusi ifanyando kwa ikao zoka zirendwa usolimwe Marekani. Na Joe Biden hadhukuru wajau le suala la demokrasi na haremu mfano wajau wakati wa uchaguzi wa mwa waziwizili na kumena radaru hawa ye Rusi ya rihwale tuhu mwale ukaya ijiri sainwe kifaransa ya mwao siberataku uharume masuala ya uchaguzi. Almuradi upande wa hera isi mdusi Vladimir Putin usolimwa watangazaji yeye haunesa ukaya zihaki za shibina adamu zilo ujuma ushemele wane Marekani linus alaika onge bidio wangu wa libimendro haukaya ulawana na rais Putini Alexei Navalny ikaw wa imzima mengulumon walu kinyumenezi ya hii hurusi rais Putin haune saukaya wa iharwaria isharia sharusi na indemana ya jihunda ola jodi wakati unu baada ya rejei hurusi almurade madhumana wa ili wajau wafikiri ya lesuala lahe la jodi ya Guantanamo nana lesuala lahe Ukraine ujili ya wajau mabadiliho yahe hawa nana ufikiria hali kadhalika idaraja yahe diplomasi ya kile mengu enamna iliyo. Na mengoni mweza laia baadu mwana ni wakaza kifu wajau do ukaze nchizo mbili zikubaliana emabalozi warudi warejei hormazi hazikia waida za hao mada mangiona zaidi ya muhabanu ebalozi wa Rusi harejei Moscow jawika o ebalozi Marekani harejei Washington ama emaraisu wa hili wane sauka yangebidiyo ema ingu ya nyo sunzuhe dans la relation avec Moscow. Hei doktuwa inu wangalizi wanzani wa hei televizio ya Toifa. Noriba yao kabisa ya taarifa habari ya hatu na mbite basi umewe ya khair huma lahone hanyo. Ahsanto. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ETC. Depuis le Comor sur votre chaîne radio préférée Radio Brave. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.